ya siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili na ni siku yetu ya kumshukuru Mungu na kupata nafasi kulitukuza jina lake kwa sababu ya matendo yake na kwa sababu ya ubali ambao ametuleta. Na hivyo ningependa tuchukue nafasi asubuhi jema na siku jema ili tuweze kumshukuru Mungu, tuweze kulitukuza jina lake mahali popote ulipo. Kisha baadaye tutaweza kupata nafasi ya kumtukuza Mungu wetu kwa wimbo na vile vile tutaweza kushiriki neno la Mungu kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu wetu. Hivyo ningependa tuchukue nafasi kidogo tu tuweze kumshukuru Mungu, tukaribishe uwepo wake mahali hapa tunapoendelea na ibada hii na popote ambapo unatupokea ili tuweze kujumuika kwa pamoja. Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi jema tukisema ni asante. Wewe ambaye umetuleta ubali huu, sifa ni zako. Wewe ambaye umetukiribia nafasi kama hii, utukufu wote ni wako. Na hata wakati huu tunapolitukuza jina lako Bwana, twasema ya kwamba hatuna mwingine ila wewe ndiye Mungu wetu. Wewe utuokoaye na maovu yote, wewe unayetuokoa na janga la kila aina. Hata wakati huu twaanguka mikononi mwako, twakutumainia kwa sababu ya upendo wako. Jina lako litukuke Mfalme, uzidi kuinuliwa vizazi na vizazi. Katika jina takatifu la Yesu Kristo Mfalme wetu tunaomba tukikuabudu. Amen. Amen. Basi ningependa tupate kumtukuza Mungu wetu, yeye ambaye ni tabibu, yeye ajuaye shida na haja zetu, yeye anayetuinua katika hali za udhaifu wetu na aliye na uwezo wa kutuelekeza katika maisha. Tunaenda kuimba wimbo katika nyimbo za Injili. Kwa hivyo popote ulipo, iwapo utaweza kujumuika pamoja nasi katika kusifu wimbo huu, basi karibu sana. Tunaimba wimbo ambao unasema Yesu ni tabibu wa karibu. Haleluya. Na hatia
Karibishe tena ili uwe tayari kulipokea neno la Bwana, na wakati ambao tuko nao sasa tunaenda kuingia katika kipindi cha kusikiliza neno la Mungu. Na hivyo ningekuomba mahali popote ulipo jumuika pamoja nasi ninapomkaribisha mchungaji Dan Kankani ili aweze kutuletea neno la Bwana mchana wa siku ya leo katika jina la Yesu. Karibu sana mchungaji. Nzuri ambayo umetuongoza katika kutoa shukrani zetu na sifa zetu kwa Mungu. Hata tunapokiri katika majira na nyakati ambazo tumo, bado tunaye tabibu ambaye ni Yesu, ambaye tunajua anaweza kutuponya na anaweza kushughulikia haja zetu na mambo yote ambayo yanatukabili kama wanadamu. Basi ni furaha yetu kuwakaribisha tena siku ya leo katika ibada hii ya Jumapili leo tarehe 19 mwezi huu wa 4. Tunashukuru Mungu kwa uhai, tunashukuru Mungu kwa baraka na kwa upendo wake, na tunashukuru Mungu kwa kutuelekeza na kutuongoza mpaka mahali ambapo tumefika. Hata nasi sote tuweza kutoa ushuhuda na kusema Bwana amekuwa mwema kwetu. Basi leo ningependa kuleta neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura yake ni ya 9. Tutasoma mstari wa 10 hadi mstari wake wa 17, na kisha tutaweza kusoma andiko lingine lililoko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari wake wa 7.
Tutasoma kwa Kiingereza neno ambalo limeandikika katika kitabu cha Luka chapter 9 verse 10 through verse 17. The Bible says, when the apostles returned, they reported to Jesus what they had done. Then he took them with him, and they withdrew by themselves to a town called Bethsaida. But the crowds learned about it and followed him. He welcomed them and spoke to them about the kingdom of God and healed those who needed healing. Late in the afternoon, the 12 came to him and said, "Set the crowd away so they can go to the surrounding villages and countryside and find food and lodging, because we are in a remote place here." He replied, "You give them something to eat." They answered, "We have only 5 loaves of bread and 2 fish. Unless we go and buy food for all this crowd." About 5,000 men were there. But he said to his disciples, "Make them sit down in groups of about 50 each." The disciples did so, and everyone sat down. Verse 16, taking the 5 loaves and the 2 fish, and looking up to heaven, he gave thanks and broke them. Then he gave them to the disciples to distribute to the people. They all ate and were satisfied, and the disciples picked up 12 basketfuls of broken pieces that were left over. To amen. Lord, we thank you for the privilege and honor to listen to your word this morning. We ask you that, Lord, you may minister to our hearts, even as you break the bread of life to us this day. Tuomba Bwana uhudumie mioyo yetu na haja zetu za kiroho na za kimaisha, kwa sababu wewe Bwana, kama vile tumeimba katika wimbo, wewe ndiye tabibu wetu uliye karibu na tabibu wa ukweli. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Basi tumesoma maneno ambayo tunayajua, na maneno ambayo mara nyingi tumeyasikia, nataka kuamini hivyo, katika makanisa yetu, katika ushirika, na pia tunaposhuhudiana na tunaposoma Biblia. Haya ni maneno ama ni maandiko ambayo yako very familiar kwa kila mmoja wetu. Na hapa tumepata habari ambapo Yesu alikuwa ametuma wanafunzi wake waende nje wakahubiri. Ukisoma kuanzia pale sura ya kwanza, mstari wa kwanza wa hiyo sura ya 9, alikuwa amewatuma na wakaenda hao 12 na wakaja na habari njema. Na ikampendeza Yesu walipokuja na habari njema ya kwamba waende mahali faragani ili waweze kupumzika na waweze kutulia. Na walipokuwa wameenda, Biblia imetuambia wakaelekea upande wa Bethsaida. Na walipofika pale, neno la Mungu limetuambia ya kwamba umati mkuu ukajua ya kwamba Yesu ameenda pande za Bethsaida, na wakamfuata upande ule. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba, mstari wa 11, ya kwamba Mungu ama Yesu akawahubiria kuhusu ufalme wa Mungu, kuhusu the kingdom of God. Na pamoja na kuwahubiria kuhusu ufalme wa Mungu, neno la Mungu limetuambia ya kwamba, and he healed those who needed healing, ama aliponya wale ambao walihitaji kuponywa. Wapendwa, tunaishi maisha ambayo kila mwanadamu ako na haja kwa njia moja au nyingine. Tunaishi maisha ambayo kama haja yako si chakula, uko na haja ya karo ya shule. Kama haja yako si karo ya shule, uko na haja za afya nzuri ya mwili. Kama haja yako si afya nzuri ya mwili, uko na haja ya pesa ya kodi. Kila mwanadamu kwa njia moja au nyingine, kuna jambo ambalo anahitaji na anatazamia na kutumainia Mungu akaweze kumtengenezea njia na kumfungulia njia akaweze kukutana na haja yake. Hakuna mwanadamu ambaye hana haja. Na hili jambo la kuwa na haja tunaweza kuliangalia kwa njia mbili. Njia moja inaweza kuonekana kama ni weakness,
na jingine tunaweza kuiona kama privilege, weakness, kwa sababu uko na haja na pengine hauna ule uwezo wa kuweza kujishughulikia ama kutimiza ile haja, na unaona umepungukiwa, uko na udhaifu fulani. Lakini ni vizuri ya kwamba tujue hata wakati ambao tunaweza kuwa na haja za aina hiyo, ni vizuri haja zetu zitusukume kwenda kwa Mungu, ama zitusukume kutafuta Mungu, zitusukume kutumainia na kumgojea Mungu. Lakini isiwe ya kwamba haja zetu zinatutoa mbali na Mungu, zinatufanya to give up kwa mambo ya Mungu, kwa mambo ya imani, kwa mambo ya tumaini. Lakini hata kama haja zipo, haja zetu zituelekeze kwa Mungu. Na hapa ndipo tumeona watu ambao walikuwa wameenda wamemfuata Yesu walipoelekea pale za Bethsaida, walikuwa ni watu ambao walikuwa pia na haja. Na baadhi ya zile haja ambazo walikuwa nazo ni ugonjwa. Na nashukuru Mungu kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba wote ambao walihitaji uponyaji, uponyaji wa mwili kwa sababu walikuwa wanaugua, aliwaponya. Haja zetu zisitusukume zikatupeleka kwa Mungu. Na tunapoangalia mambo ya haja za mwanadamu, pia tunaona ya kwamba, na tumesema haja pia zinaweza kuwa ni privilege ama ni heshima. Kuwa na haja inakuwa, ile haja inakuwa ni opportunity kwa njia moja au nyingine. Na kama taifa, kuna mambo mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika, licha ya kuwa tumekuwa na changamoto nyingi za huu ugonjwa na mambo mengi ambayo yanaenda vibaya. Tumesikia vijana wa university wametengeneza ile ambayo inaitwa ventilators. They have done something that is local, something that is Kenyan made. Jambo ambalo pengine kama hii haja ya kuwa na ventilators kwa sababu ya kusaidia watu ambao wanaweza kuzihitaji, ikiwa tunaendelea katika hali hii ya kushughulikia na kujipanga kwa sababu ya magonjwa, basi unapata ya kwamba the need for ventilators has prompted our young men, the men that God has given brilliant mind, great ideas, wonderful skills, wonderful knowledge. Mungu, hiyo neema ambayo ama hiyo baraka ambayo amewafikishia vijana wetu, amewasaidia ya kwamba now they are looking at the situation we are in as an opportunity to do something. And we thank God for our young men. We thank God for our students in the universities and the institutions of higher learning that day and night are working to ensure that they address the needs that we have as a nation, the needs that are there with our people. What a privilege that out of the calamity that we are in, out of the pandemic we are in, that skills, people are able to use their skills to come up and help and support one another. It's a privilege, brothers and sisters, ya kwamba wakati mwingine haja zetu zinatumika kwa utukufu wa Mungu. Na tunapofikiria mambo haya, ni vizuri kusema na kuamini Mungu ya kwamba neno lake likaweza kutimia. Ile anapotuambia kwamba tushukuru Mungu katika kila hali, kwa sababu hii ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu ama kuhusu sisi na maisha yetu. Mambo mengine kama haya ambayo yanatokea kwa sababu ya kuwa in need, yanatusaidia tujue ya kwamba yenyewe all things work for good. And so we thank God. Yesu akaponya na akashughulikia haja zao. Na swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, na sisi kama Wakristo, are we able to address ourselves to the needs of our people? You know, Jesus aliweza kuhudhuria ama kushughulikia haja za mwanadamu wakati alipokuwa hapa duniani, za kiroho na za kimaisha. Neno limetuambia huo mstari wa 11 ya kwamba akawa anawahubiria kuhusu ufalme wa Mungu. Pamoja na kuwahubiria ama kushughulikia haja zao za kiroho, akawa pia anashughulikia haja zao za kimwili, akawaponya. Na mstari wa 12, Biblia imetuambia, late in the afternoon, the 12 came to him and said, set the crowd away so they can go to the surrounding villages and countryside and find food and lodging, because we are in a remote place here. The disciples waliweza kuona haja pia. Wakaona wana hawa watu ama umati huu ambao ulikuwa umefuata Yesu, uko na haja ya chakula, uko na haja ya mahali pa kulala. Na wakamwomba Bwana yao, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana ama mwalimu,
ruhusu hawa watu sasa, kwa sababu imefika masaa ya jioni, waende kule mtaani ili wakaweze kujinunulia chakula na pia wakaweze kujipatia mahali ambapo wanaweza kulala. Haja ilikuwa ya chakula na ya malazi. Na ninakumbuka tulipokuwa tukisoma ile basic education, tulikuwa tunaambiwa kwamba there are three basic needs za mwanadamu: chakula, mavazi na malazi. Na mtu akishapata chakula, haja nyingine ambayo atakuwa nayo, nitalala wapi? Nitavaa nini? Na Mungu wetu ambaye tunamwabudu, Mungu wetu ambaye tunamtumikia, ambaye tunampenda, anashughulikia haja zetu zote. Haja ya chakula ya kimwili, haja ya mavazi ya mwili wetu, haja pia ya makazi yetu. Lakini uzuri wa Mungu ni kwamba sisi kama wanadamu huenda tusishughulikie haja za kiroho sana za watu, lakini Mungu pia anashughulikia. Lakini hapa tunaona Bwana akiambia wanafunzi wake, mstari wa 13, he replied, you give them something to eat. Hiyo mumeona wako na haja ya chakula, basi shughulikieni haja yao. Kama vile ilivyo wakati huu, watu wako na haja za aina tofauti tofauti. Na mara nyingi tunaangalia serikali kufanya kitu, mara nyingi tunaangalia wale ambao ni matajiri, wale ambao wanajulikana wako na mali, wale ambao ni zile tunaita organizations ambazo ni kubwa kubwa, tunatarajia the corporates wafanye mambo. Lakini niseme kama vile Yesu aliambia wanafunzi wake, you give them something to eat. Enyi wapeni kitu wakule. Hata sisi wapendwa, katika udogo wetu, katika udhaifu wetu, katika ile hali ambayo tunaweza kujipata, ambayo inaweza kuwa ni hali ya udogo na uchini sana, ni vizuri tujue kwamba we can do something. We can do something to our brothers. We can do something to our sisters. We can do something to our friends who are also in need. And you know, mara nyingi tunaangalia what I have vis-a-vis kile ambacho kinahitajika. Na ninakumbuka habari moja ambayo iko katika kitabu cha Second Kings. Second Kings chapter 4, pale kuna habari kuhusu yule mama ambaye bwana yake alikuwa ni mwana wa wanabii. Na Biblia inatuambia ya kwamba akamwendea mtumishi wa Mungu Elisha. Akamwambia mtumishi wa Mungu, unajua bwana yangu alikuwa ni mwana nabii. Na yeye alikufa akiwa na deni. Na yule ambaye alikuwa na deni yake sasa anataka kuchukua watoto wetu wawili, our two sons, ili wawe slaves, wawe wajakazi wake, ili ajilipe ile deni kwa kushika hawa vijana wangu wawe wanafanya kazi kwake, ndio walishipie ama walimikie ile deni. Na neno la Mungu linauliza, linasema ya kwamba yule msichana, yule mama mjane akaulizwa na mtumishi wa Mungu Elisha, uko na nini? Na yeye kile alikuwa nacho alikuwa akiona ni kidogo sana. Akasema, mimi sina kitu isipokuwa ni mafuta kidogo. Na hiyo mafuta kidogo kumbe ndio Mungu alipenda kuitumia kuweza kushughulikia haja za huyu mama. Mara nyingi wapendwa, tunaangalia vitu ambavyo tuko navyo from the negative point of view. Tunaangalia ni kidogo, hakitoshi. Tunaangalia ni kidogo, it is not enough for my family. It is not enough to share with a friend. Lakini nataka kusema hivi, inaweza kuonekana ni kidogo, lakini ni kidogo mikononi mwetu, ni kidogo katika mipango yetu, katika mawazo yetu, lakini kikiwa mikononi mwa Mungu kinaweza kuwa kikubwa. Neno la Mungu linatuambia hapa, Yesu akaambia wanafunzi wake, wapeni chakula. Wao wakasema, sisi hatuna chakula cha kulisha hawa watu wote, lakini tuko na mikate mitano na samaki wawili. Na hii haiwezi kutosha. Hii kwa hawa watu wote ambao ni 5000 wanaume, na walikuwa ni zaidi kama watu 12,000 hivi. Mikate mitano na samaki wawili haziwezi kutosha. Na wakamwambia Yesu, unless pengine tuende dukani kule, tuende tukanunue mikate ama chakula cha kutosha hawa watu. But I want to thank Jesus. Kwa sababu Yesu ako na uwezo wa kuleta mabadiliko mahali ambapo kulingana na maoni yetu na kulingana na mtazamo wetu tunaweza kuona kama ni mahali pa chini sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba
akawaambia waketisheni watu katika vikundi 50-50. Na walipofanya vile, akaitisha ile mikate, akaibariki, akaimega, akawapea wanafunzi wake, akawaambia walisheni watu. Na habari hiyo imeisha kwa kutuambia kwamba imemalizika kwa kutuambia ya kwamba wanafunzi wake waliweza kufanya vile, na mstari wa 17 unasema hivi: they all ate and were satisfied, and the disciples picked up 12 baskets full of broken pieces that were left over. Wote maelfu ya watu, wanaume 500 na wamama wote waliokuwa pale na watoto ambao walikuwa wote, wakalishwa na mikate 5 na samaki 2. Kwa sababu gani? Kwa sababu mikononi mwa Yesu there is power of multiplication. Mikononi mwa Yesu kuna uwezo wa kujumuisha na kufanya kilicho kidogo kikaweze kuwa kikubwa, kama vile ilivyokuwa na huyo mama ambaye ni pale, huyo mama ambaye ni the widow ambaye alikuwa na mafuta kidogo. Elisha nabii wa Mungu akaitabiria ile mafuta, na ile mafuta ikajumuika na ikawa ni mafuta mingi, akaweza kuweka container zote za ile kijiji ama za mahali ambapo walikuwa, zikajaa zote. Out of little, God multiplied it, na ikawa mingi. Ikashughulikia haja za mjane, akalipa deni yake. Na mtumishi wa Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba akamwambia, enda uuze iliyobaki baada ya kulipa deni, muishi juu yake. Our God is a God who is able to meet with our needs. And it's also important for us to know, He is also a God who is looking upon us to be able to meet with the needs of our brothers and sisters. Wakati huu ambao mambo na maisha ni magumu sana, ndugu zetu na dada zetu wanapitia mambo mengi mazito na magumu, mimi na wewe tuwahitaji tusimame. Tunaweza kutoa kidogo, lakini tutoe hicho kidogo. Tunaweza kusaidia kwa njia ambayo hata haiwezi katambulikana. Hata kama ni mkate wa shilingi 50 utabariki mtu nao, itaweza kuwa umemfanyia Yesu ama umemfanyia Mungu kazi kwa kuwa baraka kwa mtu mwingine. Let's learn to share. There is joy in sharing. There is joy in meeting with human needs. Kuna furaha wakati ambao umefanyia mtu kitu na huyo mtu amepata baraka, amepata furaha kwa sababu ile baraka ambayo umempea, chakula ambacho umempea, amefurahi. Juzi nikawa nimeenda mahali na nikapata katika kanisa moja watu wengi sana wa kijiji ambacho kilikuwa karibu pale. Wanatoka pale kanisani kila mtu akiwa na kamfuko yake, iko na tumafuta, iko na sukari, na iko na unga ama mchele. Wapendwa, ni wakati wetu mzuri wa kuonyesha upendo wetu na kushiriki vitu vyetu na wale ambao wako na shida na wako na haja. Yesu alipomwambia you give them something to eat, it was a call for the disciples waone watu sio tu kama watu ambao wanahitaji mambo ya kiroho, lakini pia watu ambao wanahitaji kushughulikiwa maisha. Na sisi ni vizuri wakati kama huu tuone pia Mungu anatupea nafasi, ikiwezekana unaweza kuwa kushughulikia mtu, unaweza kulisha mtu, unaweza kushughulikia mtu na kuwa baraka kwa mtu. And so the question that mimi na wewe tunaweza kujiuliza, ni nini hicho, hata kama ni kidogo, naweza kufanya wakati kama huu kwa mtu mmoja ambaye ako na haja? Usikubali uchache wa vitu yako, uchache wa uwezo ama udogo wa uwezo wako ukuzuie kuwa baraka ama kuwa msaada kwa mtu mwingine. Wanafunzi waliona mikate 5, samaki 2, wakaona kitu kidogo sana mbele ya umati mkubwa. Lakini pia kile ambacho Mungu ametubariki nacho kinaweza kuwa ni kidogo, lakini kinaweza kuwa ni baraka, hata kama ni chakula ya siku moja. Na basi pale katika hii habari tunajifundisha mambo mawili matatu. Na jambo la kwanza ni kwamba Yesu anashughulikia haja za wanadamu. Mungu wetu, that's our God, does not ignore. Haoni haja zetu, lakini anapita kando ni kama hajui ni nini kinaendelea. Hata wakati huu, He is not ignoring our situation. He is not ignoring our predicament.
that we are in a dire need ya kusaidiwa na kupata suluhisho ya hili janga. God is in full control. Na anashughulika. Anashughulikia maisha yako. Anashughulikia maisha yangu. Kama vile Yesu alishughulikia maisha ya watu ya chakula wakati ule, hata leo na nyakati hizi ulimwenguni kote tunapopitia hali ngumu ya maisha, God is still concerned about your welfare, about my welfare, about our welfare. But the question is, because God partners with the people, can you be available? Unaweza kupatikana na wewe pia ukaweze kuhusika na kushughulikia mahitaji ya watu pamoja na Mungu. La pili, ni vizuri tujue ya kwamba Yesu alipowaambia watu wakae katika vikundi 50-50, akaita wanafunzi wake akawapea chakula, nao wanafunzi wake, Biblia imetuambia, nao wanafunzi wake wakawapea haya makundi. Ni vizuri tujue ya kwamba Mungu anapofanya kazi yake, anapoona haja za wanadamu na kuzishughulikia, pia anazishughulikia pamoja na watu. Be available, be willing, be committed, even to be part and parcel of what God is doing. Usiwe tu wewe tu ni mmoja wale ambao ni spectators. Nisiwe tu mimi ni wale ambao nasikia, oh, watu wametuma pesa kwa ile komiti ambayo ilichaguliwa. Watu wametuma, watu wamefanya, tunasoma kwa news, tunasoma kwa magazeti na tunasikia kwa news ya kwamba watu wamefanya mambo mengine. You can also be a participant. Unaweza pia kuhusika na kuparticipate katika kile ambacho Mungu anafanya. Be a participant. Don't be a spectator. Kuhusika kwa njia moja au njia nyingine. Wapendwa, ni vizuri tujue kwamba it's not about how much we have. It's not about the abundance. It's about the willingness to share kile ambacho tunaweza kuwa nacho na ambacho kinaweza kuwa ni kidogo. Ningependa tusome Acts chapter 17, chapter 14 verse 17. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 14 mstari wake wa 17. Hapa ni maandiko ambayo yamenakiri ndugu zetu Barnabas apostle na apostle Paul wakiwa wameenda katika mji ambao Biblia inasema unaitwa Lista. Na walipoenda pale walikuwa wametoka katika mji wa Iconium, na walikuwa wamefukuzwa pale, na walipo toka pale mahali ambapo wamefukuzwa wakaingia katika mji mwingine ambao sasa huu ndio unaitwa Lista. Walienda, Biblia inatuambia kwamba walienda wakihubiri, na walipofika pale ikawa wakati mmoja Paulo akihubiri, akawa kuna mtu ambaye alikuwa amezaliwa kiwete. Na Paulo alipokuwa akihubiri akaona yule kiwete, yule mtu ako na imani na ameamini lile neno ambalo Paulo alikuwa anahubiri. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Paulo alipoona ako na imani ya kuponywa, basi Paulo akamuita akamwambia katika jina la Yesu, amka usimame kwa miguu yako. Kwa miguu yako, na akasimama. Na mstari wa 17 ni Paulo anaongea hapa, kwa sababu watu walipoona, wale watu wa mji wa ule wa Lista walipoona kile ambacho kilifanyika, walishangaa sana. Wakasema, "Oh, miungu imekuja kututembelea." Na wakasema, "Hawa sasa miungu hawa ambao wametutembelea ni Zeu na yule mwingine anaitwa Hermes." Wakasema Paulo, kwa sababu yeye alikuwa anaonekana ndiye kama alikuwa mkubwa, yeye ni Hermes. Naye Barnabas wakamuita Zeus. Na wakawa wanataka kuwatolea sadaka ama dhabihu. Na Paulo akawazuia. Hawa mitume wawili wakaambia, "Hapana, don't do that. We are human beings." Sisi ni watu ambao tunafanya kazi ya Mungu, ni wanadamu kama nyinyi. Na sasa ningependa tusome huo mstari wa 17. Unasema hivi, "Yet he was not left himself. He has not left himself without testimony. He has shown kindness by giving you rain from heaven
and crops in their seasons. He provides you with plenty of food and fills your heart with joy. Paulo akawa anaongelesha kuhusu Mungu, yule ambaye anastahili peke yake kuabudiwa na kutolewa dhabihu. Wakasema huyu Mungu hajaacha ama hajawaacha pasipokuwa na ushuhuda ama witness ama testimony. Alipokuwa hapo beleni amekuwa akiwabariki na mvua, amekuwa akiwabariki na chakula kutoka mbinguni, anawabarikia na mvua ya mbinguni, na pia anafanya mpate chakula wakati wa season zake. Anasema huyu Mungu yeye ndiye ambaye anawapea chakula cha kutosha, plenty of food, na anajaza mioyo yenu na furaha. Wapendwa, all that we have ni Mungu ametubariki nacho. Chochote kile ambacho tunaweza kuwa nacho, chochote kile ambacho tunaweza kupata katika siku za baadaye, ni Mungu anaweza kutubariki nacho. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba it is God in Deuteronomy chapter 8 verse 18. It is God who gives us the power to make wealth. Mungu akiondoa nguvu zake, hatutaweza kutengeneza mali. Mungu akiondoa nguvu zake, hatutaweza kufanya biashara zetu. Mungu akiondoa nguvu zake, hatutaweza hata kushughulikia jamii zetu na watu ambao tuwapaswa kupea kushughulikia. So ni vizuri tugundue na tutambue na tukubali ya kwamba yenyewe ni Mungu ambaye anatupea na kutubariki na nguvu za kutengeneza mali. Sasa hapa Paulo akiongea na hawa akataka kuwakumbusha ya kwamba yule mtu ambaye anastahili kupewa sifa na kutolewa dhabihu ni Mungu ambaye amekuwa kwa baraka katika maisha yao. Mara nyingi wapendwa, tunangojea tuone miujiza mikubwa ndio tusikie na tuone ni kama mambo imekuwa mzuri. But brothers and sisters, the rains we receive from heaven, the supplies of food that we receive from God, the supply of joy that fills our hearts, hizi ni vitu ambazo hatuwezi tukanunua na mali. Hakuna mtu anaweza kununua mvua. Hakuna mtu, hata kama maji tunaweza kuchimba chini. Ni mara ngapi hata tumesikia kwamba visima vimechimbuliwa lakini pia vimekauka. Mungu ndiye anapeana vyote. Na kama ni Mungu anatupea vyote, ni vizuri nasi tuwe watu ambao wanashiriki na Mungu zile ambazo ametubariki nazo. So ningependa kumalizia kwa kusema hivi. Ni vizuri tuwe watu ambao wana extend the goodness of God kwa watu wengine. Watu ambao wana extend the blessings of God kwa watu wengine. Kuna baraka ambazo Mungu amekubariki nazo. Baraka za mali, baraka za chakula kingi. Unaweza kuextend the same to somebody else. As we saw Jesus challenging the disciples to give the multitude food, the same challenge stands for us today. Our brothers and sisters are hungry. Our brothers and sisters are stressed out because of the challenges they are going through. Kwa sababu ya yale mambo ambayo yanapitia, tunapitia kama taifa na ulimwenguni kote. We can share with them. But you may tell me, pastor, mimi sina uwezo wa kununulia mtu chakula. Hata mimi niko na haja ya chakula. Yes, we can share the spiritual blessing with them. We can pray for them. At this time ambapo tunakaa nyumbani sana, unaweza kuchukua na kuamua ya kwamba yes, I have so much time with me. I may not be doing many things to give me money, but the time I have, I'm going to invest in praying for God's will and purposes to be done. For God to connect people who have needs with people who have ability to meet the needs. For God to provide a solution kwa yale mambo ambayo tunapitia kama taifa na ulimwenguni kote. Ni vizuri kujua ya kwamba hakuna mmoja wetu ambaye hana jambo ambalo anaweza kushiriki na mwingine. Na kwa mwingine, unaweza kushiriki kipesa, unaweza kushiriki kimaneno mazuri, unaweza kushiriki kwa njia yoyote hivi. Na unapofanya hivyo, naye Mungu ataweza kutubariki. I want us to pray as we end. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu,
Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu mwenye baraka zote. Umetubariki na uhai, tunakushukuru. Umetubariki na afya nzuri wengi wetu, tunakushukuru. Hata tunapoomba kwa sababu ya wale ambao ni wagonjwa, Bwana ukawaponye, kwa sababu kama vile ulivyoponya wakati wako Yesu ukiwa hapa duniani, hata wa leo Bwana ungali unaponya. Tunakuamini kwa sababu ya uponyaji